gani? Nimeona kijana akipita. Nimeona kijana, kijana nimeona ukipita. Ala, nimeona ukipita. Mimi ni pastor nimetumwa. Nimetumwa uko na mashida mingi, si ndio? Si shamba yenu iliibiwa. Si uko na mashida mingi, ume nani unashindwa mashida zinatoka wapi? Ndio pastor. Piga magoti nikuombe kijana yangu. Piga magoti nikuombe. Weka uko na nini hapo? Weka kitu yote uko nayo. Pesa, simu, weka hapo. Pastor hapa niko na 600. Weka hapo. Weka hapo uone zikibadilika sikuwe mimi. Hala. Weka hapo uone. Rabashaka. How do we have this? Funga macho uombe. Funga, omba kile kitu yenye una. Mungu Baba, unajua nguvu ya anatuhangaisha nyumbani. Na nimekuja mbele ya mtumishi wa Baba hizi kuombea ili niweze kuokoka. Baba, unaona pale nyumbani mashida ziko. Mama anateseka. Hatuko mzuri. Nimeomba katika jina la Yesu. Amen. Jesus! Oh my God. Jesus! In drop. Hey! Hey! Umenielewa kijana alikuwa hapa? Umeniona? Kama niibia. Hey! Jesus mwadhani. Jesus!